Jambo Tiba. Sijambo. Unaonekana kukosa utulivu. Tatizo li wapi? Tunafaa kusitisha mambo haya. Washindani wetu wanayafuta majina ya wapiga kura wetu kutoka kwenye sajili ya wapiga kura. Kweli? Unapata wapi taarifa hii? Inasambaa mitandaoni. Tiba, kabla ya kuamini taarifa kama hiyo, unafaa kuichunguza kwanza. Umedhibitisha taarifa zako kama mpiga kura? Tadhibitisha vipi? Ni rahisi. Tuma tu nambari yako ya kitambulisho cha taifa kwa nambari 700000. Kwa taratibu hii, kitambulisho, alama ya reli, kisha mwaka wa kuzaliwa, kwa mfano 32621532, alama ya reli, mwaka 1993, ama tembelea wavuti www.verify.ibc.or.ke na utapata ujumbe haraka kukuonyesha ulisajiliwa wapi kuwa mpiga kura. Ama unaweza pia kuzitembelea ofisi za IBC zilizo karibu nawe ili udhibitishe iwapo umesajiliwa au la. Ni kweli amani, hiyo ni rahisi. Ndio. Na kabla usambaze taarifa mtandaoni, chunguza kwa kuvitumia vyombo vya habari vinavyofahamika na wavuti wa taasisi za serikali. Iwapo zipo hapo, basi huenda siwe za kweli. Kura yako, maisha yako.